Square meter 800 bei milioni 55 Kigamboni Geza Ulole. Kiwanja hichi hapa kiwanja kimepimwa na kina hati kamili ya wizara. Umeona? Kiwanja kinatizama hii barabara ya mtaa. Neighborhood iko vizuri, ni mita 200 kutoka main road mpaka kufika hapa katika hii site yetu. Umeona eh? Kiwanja chetu ni hichi hapa. Kiwanja kizuri kabisa kama unavyoona. Kinaanza kwenye fence nakuja mpaka mitaa hii hapa hii. Kigamboni Geza Ulole bei milioni 55. Square meter ni 800. Kiwanja kimepimwa na kina hati kamili ya wizara. Nakuja mpaka kwenye nguzo hii hapa. Na pale kinaelekea mpaka ile nguzo unaiona mbele yako pale. Unaona? Kiwanja chetu ni hichi hapa. Natizama barabara ya mtaa. Neighborhood umeiona eh? Mtaa mmoja wa ukweli. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.